Kazi yangu ni kupiga picha. Picha napiga mingi. Nimesimama na sigi mvuki hata mmoja. Hata mimi sina shida na zingi. Labda ale ng'ombe yangu. Sasa nimefanya mara mbili. Hapa na hivi. Mimi ndio nakugongana na kucha kwanza. Lakini usipokaa roho vizuri. Kama ile kisu. Naona ile kisu ni kama gongo. Unakucha tu nyama imefunguka. Inaweka shimo. Shimo tunalo. Hawaja kuna watu wala kulanga simba. Nina kanao. Mimi kuna mzee alikuwa ananiambia alikuwa anakula simba. Hata mimi wanachemsha ile mafuta wanakamua. Ile ni dawa ya kifua. Simba. Ni kama ile mbuni. Kanifua. Sasa sasa kila nyama pia inakula nyama. Sasa namna kuchemsha madawa. Madawa na pombe ya asali. Wale ndio walikuwa fundi wa pombe ya asali. Hao ndio Masai kitaka kuchinja ng'ombe anaenda kuita mtu wa dorobo. Dorobo. Hata mimi najua kutengeneza ile dawa. Unajua kutengeneza pombe ya asali nini? Hiyo ni unachukua kigelia, unaponda, unatoa ile kamba kamba zake, alafu mizizi ya alo. Unaenda unatoa ile asali ya nyuki. Sasa ukinywa tu madawa ya siku. Hizi tuko na nyingine inaitwa siyama lili hapa hivi. Ngoja, hii. Hiyo mpe, siyama lili. Unaona? Mimi ndio hii hapa itabidi naijaribu. Okay. Hii ambayo iko kwenye mawa. Hiyo da ukinywa na supu hiyo. Ni chungu lake na ile wasijama ndio si kila mahali ndio unapata ndalini. Sasa ndio ni da huko. Tunatumia sana. Bilariti ngo nyumba. Wala ndio bilariti ngo ile imona ndio kwa. Ndio na usijama ndio. Mimi najua kwa sasa bilariti ile ndio yake na hapa. Ni sio bilariti. Just have a test of this. It's okay. Dawa si kitu ya kujarudia kuniko. Bisa kitu hapa. Una nikali kubanga. Bagai mwanani mmoja alikuja. Mchungaji alikuja. Sana angalia harusi huko kusogelea ulikuwa na kabale kampelekea nyama. Sijui kwa nini ninaangalia. Sasa mbona ile asubuhi ninaangalia hivi? Paka cheza rugby. Wewe nipige watu rugby sana. Nikicheza mimi. Au unataka kujua ile hapa hivi. Kama hii sasa. Mimi sisikia leo ni mafukitao na ile. Ah, ile ni uzuri yake ni mizizi. Hata mizizi ya mkusimu kutani yote kimeweza. Naweza kuna Ni rafu unaangalia rafu. Ni soft chini ndio inaenda kufunga. Okay. Ni nani unasikia? Thank you. Sasa nini? Dua. Ile mashine unaweka ni natoka. Hata kujamaa.